niende nijitambulishe. Sasa nikaita marafiki wangu nikamwambia mnipeleke. Wakaniambia wewe kichwa yako haifanyi kazi. Unataka kwenda kwa polisi. Unajua tutalala ndani. Marafiki wangu wote wakakataa kuenda na mimi. Not even one went with me to go kujitambulisha kwa mzee. Sasa nikabidi nitafute one of my uncles. Bwana Wisdom Mwalukware akanipeleka. Kwa sababu Wisdom alikuwa anafanya na mama ya Sue Nairobi University. Huyo mzee ndio alinipeleka kwa kina Suzi. Bwana Mchache kitu ya kwanza aliniambia, wewe inaonekana wewe sio mkora. Kama wewe ni mkora ungekuja hapa. Hivyo ndio tulianza kujuana na huyo mzee. Mwaka wa 2000 alinikubalia nichukue mkono wa msichana wake. Sasa kutoka mwaka huo mpaka mwakati hii tuko pamoja. Na huyo mzee alikuwa rafiki yangu, alikuwa baba yangu. Tumekaa naye vizuri sana. Kila wakati safari nje ninamueleza ananiombea, nikirudi ananiombea. Nikiwa huko ninakumbuka huyo mzee ninamletea kitu kutoka huko ngambo. Mzee alikuwa rafiki yangu na nimeshukuru sana kuwa kwa hii familia na kuwa na upendo wake kama mzee, kwa sababu alikuwa kama baba. So yangu ni kusema kwa nyinyi wote hapa, huyu mzee mwenye amelala leo alikuwa mzee wa maana, alikuwa mzee wa nguvu, alikuwa mzee wa upendo. Na nataka kuambia mama tuko pamoja kabisa. Mzee ameenda, lakini sisi ni watoto wako, tuko na wewe. Asante.